kama una school fees kuja hapo nyumbani mara kuja niambie, hata kama sio CDF shilingi 1500 ya kupea mwanafunzi aende shuleni hatutakosa. Nataka tuone malai yote hakuna mwanafunzi hajapata yani nafasi ya kusoma kwa kutokuwa na pesa. Mungu ametubariki na hiyo baraka ambayo ametupea, tunataka tushirikiane na nyinyi wote, kila mtu apate nini, apate nafasi ya kusoma. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.